Kibu Dennis leo ataingia kambini pamoja na wenzie, kasha samewa. Kujua anasema kama Mungu anatusamee sisi, tunafanya vitu vya hovyo na bado Mungu anatusamee. We nani uwe na roho hiyo ngumu ya kutokusamee? Kwa bwana Kibu Dennis Mkandaji, ye moja kwa moja ameisha samehewa. Na leo atakuwa katika mazoezi moja kwa moja ambayo kimsingi atakuwa katika mazoezi ambayo moja kwa moja kimsingi yatakayoelekea katika mechi yao ya kesho dhidi ya APR. Huyo tusubiri tuone hao wengine waliokuepo wataenda kuonyesha kitu cha design gani. Na nakukumbushe kwamba atatambulishwa saa 4 dakika 30. Kama tutakuepo mpaka saa 4 dakika 30, basi moja kwa moja itabidi tuweze kumwaga maji tu. Kuro waje anasema Manura anasema tuna shida naye alituuza. Unaitwa Smart anasema je, anasema mnasemaje Kigari, anasema tunasubiri Azam, anasema tunaipokea, anasema kikapoka, anasema mabao, anasema sisi wana Rayon Sports. Mgeni Arfani anasema atatoka kwa Mangungu au Mo. Saluba anasema Alikamwe anasema amesema tarehe 4 kuna Lasta watamtambulisha, na kama atatambulishwa anasema wakampige mawe. Sasa rasta ziko nyingi. Rasta ziko nyingi. Unaweza inawezekana kweli kuna rasta, lakini inawezekana pia kijana labda ana msongo wa mawazo, basi unajua tena sasa kuna mtu mwingine pale. Sasa inawezekana atakuepo yeye kwenye ushereheshaji. Na ndio inapoanzia, atakuepo yeye kwenye ushereheshaji. Kwenye ushereheshaji moja kwa moja Haji Sande Manara ndiye ambaye ndio unamwangalia zaidi kwenye eneo la ushereheshaji. Unatopira sema siku ya tarehe 8 sema tutajua huo msemo wenu wa ubaya ubwela unasema unawafaa nyie au wana Yanga. Nyinyi nasema sanda zenu zinawazika. Watu subiri golikipa bora, huyo golikipa wao kutoka Gine, Musa Kamara, wamtangaze afu tuone kinakuaje. Lakini pia vile vile bwana Simba wana game kesho. Kesho ndo kilele cha siku ya Simba Day, ambapo moja kwa moja Simba Sports Club wao bwana watacheza dhidi ya APR. Na tayari kikosi cha Apere kwa maana APR tayari kipo katika ardhi ya Tanzania. Wamewasili jana usiku na leo watafanya mazoezi yao ya mwisho, na leo pia kwa bahati nzuri kuna press conference inafanyika pale, pre-match meeting ya kuelekea moja kwa moja katika mechi yao ya kesho. APR na wao wamefanya usajili kulikweli. Yani hii sasa ndo mechi yenyewe. Yani Simba na APR kitawaka. Na sitoshangaa Simba kesho akafungwa. Yaani Simba na APR kesho ndo mechi. Yaani hiyo kesho ndo mechi kweli. Mechi kweli kweli kweli. Kwa sababu APR kasajili mno. Kashusha vyuma kweli kweli. APR kashusha vyuma kweli kweli. Yaani wachezaji wa kutosha. Na pia vile vile na squad ya maana. Kesho inapigwa mechi. Sasa bado nataka tuone Simba mmejipanga. Kile ambacho mmekitredi kwenye uwanja wa mazoezi na kuwaje? Yeah.